Mjambo, asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Alina Hawi kutoka Mombasa, nafanya na Serajim Kenya. Serajim ni kampuni ya kisayansi ambayo inahusika na tiba mbadala kupitia mashini aina tofauti kupitia teknolojia ya kisayansi. Kuna mashini kadhaa na vituo kadhaa. Tunapatikana Mombasa, moja wapo wa vituo. Na Serajim tiba yake inaangazia matibabu kupitia mgongo, maanake chanzo cha magonjwa mengi ni pale kwa mgongo. Napata kuna ile magonjwa sugu na ile ambayo inachangiwa na jinsi tunavyoishi maisha ya kisasa. So kwa kuangazia maisha yako, afya yako, unakaribishwa Serajim. Tuko pale Buluchi House, nyuma ya GPO Mombasa, Makadara Road ambayo imeungana na Digo Road Mombasa. Mnakaribishwa, asanteni.